uhuru natamani ila una gharama zake. Nimwandikie talaka ili aende akaenjoy maisha na Kevin. Kevin ameshaanzisha mahusiano na mwanamke mwingine. Sio kwako tena. Lakini Kelvin sio mtu ambaye ninamtaka tena. Simtaki. Kwa nini endelea kunisumbua akili yangu? Moyo. Moyo umekataa. Moyo tena umekataa. Yawa. Mbona unaanza kunitolea misamiati nisioielewa? Moyo umekataa ni? Mke wangu ndalalaje mpaka sasa hivi Karina sijamuona? Wakati mwingine mimi huwa nasema ni bora tu wakapumzisha hayo mahusiano yao. Manake hakuna tena ndoa kwa mateso.